ni ya muhimu, na tunataka mtoto wa kila mtu apate nafasi ya kusoma. Ndani ya miezi nane tumeajiri walimu wengine 1056 ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Neguo, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Mkenya, unajua elimu ni ya muhimu kwa sababu ndio inaleta usawa. Mtoto wa chief, mtoto wa mama mboga, mtoto wa rais, wanakuwa sawa wakipata elimu shuleni. Tunaelewana? Na ndio tumeweka pesa nyingi kwa elimu ya watoto. Ile shida tulikuwa naye katika CBC kwa primary school, niliwaambia tutatatua. Tumeketi chini, tumetatua hiyo shida. Sasa watoto wetu watasoma kwa mpango bila matatizo yoyote, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Neguo, tumekubaliana vile vile ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto, lazima vile vile tupange ajira yao. Unajua mtoto akitoka shuleni, ama akitoka university, ama akitoka college, si lazima tuwe na mpango kama serikali vile watafanya kazi. Ndio tumeweka katika budget yetu ya mwaka huu, tumeweka pesa ya ajira. Ndio mnasikia tuko na mpango ya affordable housing. Iyo affordable housing hapa Nyeri, tunataka kujenga nyumba 10,000 Nyeri County. Na tunahitaji vijana 30,000 watakao tusaidia hiyo kazi. Vijana wa hapa Nyeri, muko tayari? Mimi nataka kusikia sauti ya vijana. Muko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje? Si wera ni wera? Kazi ya plumber ikipatikana si watafanya? Ya electrician si watafanya? Ya mason si watafanya? Ya carpenter si watafanya? Na vile vile, ili kupanga ajira ya vijana hawa, kwa sababu ni makosa, vijana tumepeleka shuleni, wamesoma, wametoka shuleni, hatujawapangia watafanya kazi gani, wanakuja wanaangaika, wanaingia kwa pombe, wanaingia kwa madawa, tunapoteza generation ya vijana wetu. Na ndio sababu mwaka huu tumesema kama serikali ya Kenya, vile tunapanga masomo ya watoto, vile vile tunataka kupanga ajira, vile watapata kazi. Neguo, na vile vile tumesema kama njia ya kuhakikisha kwamba kuna kazi ya hawa vijana, ile maneno tunaagiza kutoka nje, sijui tunaagiza furniture, tunaagiza simiti, tunatoa chuma kutoka nje, hata samaki tunatoa China. Mimi nimesema kuanzia mwaka huu hakuna samaki itatoka China tena. Hakuna kitanda italetwa tena kutoka Ulaya. Hakuna simiti tena italetwa sijui kutoka wapi. Simiti tutatengeneza hapa Kenya na vijana hawa wetu watafanya kazi hiyo. Chuma tutatengeneza hapa Kenya na hawa vijana watafanya kazi hiyo. Furniture tutatengeneza hapa Kenya na nyinyi vijana mujipange. Mambo ya samaki tutapeleka vijana wetu kule Indian Ocean wavue samaki, tukule samaki ya Kenya. Neguo, mimi nauliza nyinyi watu wa Kariara. Sasa mimi nauliza nyinyi, ati tunaambiwa ya kwamba tuende tuagize kitanda kutoka Ulaya. Kitanda. Sasa kitanda, kwani iko science mingi kwa kutengeneza kitanda? Si kitanda ni mbao? Na randa? Na msumeno? Na nyundo? Na msumari? Si kitanda iko tayari? Ndio tumesema mambo ya kuagiza furniture kutoka nje, hatutafanya hiyo kazi tena. Hawa vijana wanaenda hapa kwa TVET, ndio watatengeneza furniture, watengeneze vitanda, watengeneze viti, watengeneze meza, watengeneze vile vitu yote, na tupange viwanda ya hapa Kenya, tupanue ndio tuwe na ajira ya kutosha. Hapa katika Central Province tumesema ya kwamba pale Sagana tunaanzisha special economic zone. Tunataka kuweka vijana pale 50,000 wa kufanya kazi ili tupate export ya kupeleka katika madunia zingine. Pale Del Monte tunaweka bilioni 5 pale Del Monte ili vijana wa hapa wapate ajira katika ile export promotion center ambayo tunatangaza hivi karibuni. Tuhakikishe kwamba Kenya inafaidika kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kuuza bidhaa zetu, tupange ajira ya vijana wetu, tuongeze mali, tuondoe umaskini, tukuze uchumi, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Na hiyo kazi yote tumepanga.
na wabunge wenu tumesaidiana, wamefanya kazi mzuri. Tumekubaliana na county governments ya kwamba tutashirikiana na wao. Mambo ya matibabu tumesaidiana.